Yeah. Ulikuwa mziki mnene mtu mkapa uchimbi dawa, jemedali, mzuzu, yeah. Moko mentali. Mr. Mustai KM Rush. Niko na Mr. Zero. My young brother. Sabri dansa man. Yeah, zero. Yeah, yeah. You know how we do zero. Kwa moko sana. Yeah. Yana nyumba pande fani za seminanga. Saminanga. Sana. Dana nyumba much respect for my young brother, Mr. Zero. Young brother. Oh. My young brother, Mr. Zero. Oh, whatever. Yeah, yeah, yeah. How we do zero. Savannah is here. Na Mr. Zio na yeye leo zigwala channel atakwepo ndani. Utake ustake.